wella, who wella. Hoping thinking to the top, top seven coins, nigga. Who's that girl? She make me so happy. Yote ni yamda too. I'm in love with the love I love. Yeah, man. Yeah, skiza beat in motor fire. Petisha kadu yangu si mchezo. It's fit. I don't wanna let you go. Let's go catch a plane. We can fly to wherever, baby. Ay, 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 tema. Tendere, mama. Nipe mkono hapa chino kutu wenu, wenu. Ayu kari. Wabi kuri ya safari ka. Kule neno, kule neno. KDS. Nik sema self-com, na sema toeza. Self-com. Life never used to watch a kid on the corner. Now my job was good, I let her knock us in bed. Put the man on the jukebox and then we start to dance. And I'm singing like, girl, you know I want your love. I keep pushing on the beat. Safaricom chaguo bora, maisha matamu mbona, kila siku tutaienzi, maisha ni blessed you. Oh, I see a new victory today. Malenga walisha badiliza onia, kama una masikio sikia. Usije basi ukapuliza gunia, na wenye ronye pesi watasengenya. Woitene, twashedha gabano. Woitene, twatitha giaogi. Woitene, twadhambaira mouro kuringa chiriba. Together we can move a distance, believe me when I say yeah. Missy Sunday preacher, mimi will be the teacher. Na ukinibopia siwezi kuficha juu unaweza kuwa na crazy features. Ukisonga unabaki umeniharibia sifa. Na hadi mimi I'm blessed juu I'm strongly connected to a wifi. That's why naweza sikika far away juu hadi Safaricom watanisikiza. Missy Sunday preacher, mimi will be the teacher. Safaricom tunaweza, au wengine wanacheza chini ya meza. Si wale wase tuko fiti man. I was still on a good angle. Happy sana. It's a dream come true. Like a business, you buy it a soda. Jua that I end up by the audition. Nilikuwa nimeitwa job ya kuregister watu. But nikiwa pale kwa registration desk, kuna my friends who know that I sing, walikuwa napita wananiuliza, "Ai Emma, mbona uko kwa registration unafaa pia kwa una audition?" Nikajiregister pia. Okay, I have a special performance. I was supposed to perform with the Street Kids today, but hawakuweza kuperform. So they sent me to represent them. Inaitwa Twaweza pia. Twaweza, Twaweza na Yesu. Twaweza, Twaweza kwa yote. The reason I pick Emma, me personally, ni juu. Number one, alimba poa. Number two, ni story yake pia. Juu ako involved pia na Street Kids na nini. Na hiyo pia na feel ni... As in, ni kitu inaweza kuwa great. Ikaweza ku shine your light on. As a judge, what I saw in her, she had a very good original idea. And she's doing something very, very unique, especially with the street children. So her song is very, it's a very inspirational and aspirational song that spreads the spirit of Twaweza.